Renson Ingonga, my elder brother and senior in the profession, Agre Shisama. When you were cutting Lingia University, first year, third year, akitusaidia sana. Ndugu yangu Musalia Mudavadi, governor wetu wa Kakamega Fernandez Baraza, governor Kotimoja wa Wasinikishu, governor Otuoma, governor Sakaja ambao wameondoka. Ndugu yetu SG Francis Atuoli, wabunge wetu wote, waheshimiwa MCS, viongozi wa serikali, kanisa letu na waheshimiwa wananchi. Tumekuja hapa kusindikiza mama, mama ya marafiki zetu. Mimi ni rafiki wa Renson Ingonga ambaye ni DPP wetu. Na yeye kufika kula amefika ni kwa sababu amelelewa vizuri. Amepelekwa shule, amefanya kazi ya uaminifu. Tukimzika mama leo, pia nataka kuwaomba ndugu zetu jamii za region hii, kielelezo chenye tumekuwa nacho hapa katika hii matanga gives me a lot of hope, kwa sababu tumekuwa with a very negative distinction ya kutukanana kwa matanga, trying to score cheap and unhelpful political points on the body of a deceased person who sometimes even these leaders don't know. Wanaingia tu na kusema maneno mingi. Leo tumekuwa na heshima kubwa, and I join my brother Musalia to say this is a redemption of the true meaning of the Mulembe Nation. Watu wa heshima, watu wa amani, na wale vijana ambao umeingia siasa juzi juzi, tunataka kuwashauri, ukiona mtu amekuwa bunge miaka 31 kama mimi, mtu amekuwa uongozini miaka 35 kama Musalia, even if there is nothing else, that distinction alone deserves some honor. Wale viongozi wetu tunawasihi, you will not go far kwa kutukana wengine. You will go very far kwa kujiheshimu na kuheshimu wengine. You will be blessed abundantly if you respect yourself and respect others. Jambo la pili ni kuungana na wale wamesema ya kwamba region yetu ni region ya kulima. Na hii mvua imeleta madhara, lakini mvua pia ni baraka. Tunawasihi wakulima wetu muendelee kuzalisha chakula cha aina mbalimbali ili kulisha Wakenya wengine na kuweka pesa mfukoni. Jambo la tatu ni kumshukuru rais wetu. Juzi baada ya kumpoteza kiongozi wetu wa majeshi, mabadiliko yenye yamefanywa, mtoto wetu moja Meja Jeno Menda ameteuliwa kuwa naibu wa mkuu wa majeshi yote ya Kenya. Na hiyo lazima tushukuru, kwa sababu as a region we've never had such a great honor. Na wale ambao mnasema maneno mingi yenye haeleweki, hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali yenu. Rais wetu William Ruto, Musalia yuko pale, Prime Cabinet, Papa wa Roma yuko hapo, Speaker wa National Assembly, tuko na mawaziri na Mwamba, tuko na waziri na Humicha, tuko na ma PS chungu nzima,
Mumeona watu wamesimama hapa. Kiongozi wa kukusanya ushuru Kenya yote ni kijana yenu. Na wengine wote feel that you own this government, contribute positively, na tuache siasa ya kugawanyana. Hata wakati mzee Raila ameteuliwa kuwa mwaniaji wa kiti cha AU, vile Musalia amesema, and I've been foreign minister before, you cannot be a candidate for such a seat unless you are sponsored by your government. Na William Ruto, rais wetu, ameonyesha siasa haina chuki. Sasa hawa vijana ambao wanapanda chuki kila siku, pick a lesson from Musalia and I. You never see us talking at each other, insulting each other, and we do so many things that we don't stand at funerals to count because it is not necessary. Tenda wema, nenda zako. Utasifiwa siku ingine. And if we do that, we will go very far as a community. Renson, wewe pia ni mkazi wa kule kwangu Bungoma. Najua una shamba kule Maliki katika Tongaren. So nakuletea pia rambirambi za governor wetu Lusaka, nilimwacha akienda matanga ingine. Na wananchi mjue tarehe 1 mwezi wa 6. Madaraka Day itasherekewa hapa karibu jirani wenu wa Bungoma, Masinde Muliro Stadium. Munaalikwa nyote, serikali yote ya Kenya, kuanzia rais mpaka kwa kila mtu, watakuwa Bungoma. Mkuje tusherekee, tufurahie uhuru wetu, and the challenges we have will only be resolved if we have the resolve to surmount them. Na tuko na nia, tuko na nguvu, tuko na uwezo ya kutatua matatizo yetu. Kwa hayo machache, Bwana Shisama as the patriarch of the family, Bwana Ingonga as the brightest jewel in the family, and the rest of the family, we stand with you at this difficult time, and may God bless you. May you walk in the shadow of Christ as we mourn Mama. Thank you. Asante sana Speaker wa Bunge Taifa ambaye amekamilisha hotuba kwa niaba ya wanasiasa.